Usikubali grace ya kuomba ipotee. Because now unajaribu kuomba, it's like heavens are closed. No. Neema iongezeke kwa jina la Yesu, because Amen. This is an attack. It's an attack so that you don't pray. When you go to pray, unalia tu na sawa ulikuwa naomba, you just cry or you nakuta umelala, something happened. So I protect your prayer life in Jesus' name. Amen. These burdens have been rolled away from today. Amen. It shall be well with your family in the name of Jesus Christ. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. So sometimes ago, there were issues. Where's your husband? Job. Sometimes ago, I'm tracing sometimes ago, you are not accepted. You are not accepted. And there's a lady, there's a woman who spoke very bitter words against you. Some people spoke maneno kinyume na wewe. Now, funny enough, I don't know why hii maneno inakuja kutimia kwa family yako, because they wanted you to part this marriage ishe, but kwa sababu ulipendana wawili haikuisha. Okay, but now I'm seeing hizo mishale inapenya kwa this marriage. If not attack this relationship, also ina attack watoto wako. This is the end of that problem in Jesus' name. From today, mark my word, there's going to be peace. There's going to be calmness. Amen. To your house, to your children. In Jesus' name. Amen. Thank you. Majina ni Winifred. Nimetoka Kitengela. Aliyeanza kuniambia grace yangu ya maombi imeisha. Usikubali grace ya kuomba ipotee. Because now unajaribu kuomba, it's like heavens are closed. No. Neema iongezeke kwa jina la Yesu, because Amen. This is an attack. It's an attack so that you don't pray. When you go to pray, unalia tu na sawa ulikuwa naomba, you just cry or you nakuta umelala, something happened. So I protect your prayer life in Jesus' name. Amen. Na ni kweli ameniambia, nimekuwa nikianza kuomba ninalala ama naacha nafanya mambo zingine. Na ni kweli nimekuwa niking'ang'ana sana kuomba sana. Mara mingi nasema naomba, ninachukua Bible napata nimelala ama nimefanya mambo zingine. Kwa mfano hapo nyuma nilikuwa naomba sana, almost 2 hours, na nilikuwa hala ngawa hata sijawahi toa. Ikifika saa 9 nilikuwa naamka naomba mpaka asubuhi ama saa 11, lakini saa hii ikilia na izima, nasema tu nitaomba na izima na inaisha hivyo. Kusema kweli sijui, lakini hapo nyuma nilikuwa mgojo, nilingojeka for almost a year, so breakthrough ya maombi ikaisha. Natamani sana, kwa maana bila maombi huwezi ishi. Kwa sababu mimi nimeokoka, na sana mtu ambaye ameokoka chakula yake ni maombi na neno. So shetani, vita nimeanzia vita na shetani. Kwa hivyo sasa vita ni mingi, watoto wangu wamekuwa attacked, hata ndoa, kazi kaja ikaisha. So nimepitia mambo mingi sana. Ameniambia kuhusu ndoa. So sometimes ago there were issues. Where is your husband? Job. Sometimes ago, I'm tracing sometimes ago, you are not accepted, because they wanted you to part this marriage ishe, but kwa sababu ulipendana wawili haikuisha ndoa yangu. Amesema kuna ana trace hapo nyuma, kuna wakati tulikuwa tumeachana na ni ukweli, that was back 2014 2015, na tuseme wakati nilioleka nilikuja watu wakaniongelelea wa familia yao mambo mengi sana, zingine za kilio na matusi mingi, la wakaniambia sitawahi kaa na kijana wao, lakini tukaja tukaachana, lakini nilikuwa bado tu nakuja kwa kanisa. Hiyo ilikuja ikaisha tu. So
naweza confirm hiyo amesema ndoa yetu iko ilikuwa tu karibu, because if I remember last week mimi nilikuwa niache ni to, from nowhere hivyo tu, but nashukuru Mungu at least ile kungangana kidogo ya maombi na hiyo neno imesemwa haitaifanyika, ndoa yangu itasimama kulingana na mtumishi wa Mungu vile amesema. Ameniuliza bwanangu yuko wapi? Where is your husband? Ako kazi. Job. Mimi nikamwambia ako kazi. Yeah. My husband, hata yeye ndiye alinifanya nikaokoka. I don't know how he stands now. I cannot say on his behalf. Yeah. Actually, amekuwa akisimama na mimi. He has never, ever left me. Only that tumefika wakati imekuwa ngumu, but hata kama tuna hang out kidogo, but still tunakuja pamoja, hajawahi niacha ama kusimama na wao. Hao sasa nasema, and there's a lady, there's a woman who spoke very bitter words against you. Some people spoke maneno kinyume na wewe. Now, funny enough, I don't know why hii maneno inakuja kutimia family yako. Kuna wamama walikuwa wameongea wa kutoka, kwa mfano shushu yake from her mother aliongea maneno mingi sana ya matusi, na akaniambia sitawahi kaa na kijana wake, and she did all she can to achane, but tukatoroka nyumbani, so hawakuweza, but only that we stood in prayers, ndio maana tuko pamoja. I thank God, because all this was going in my mind. God has confirmed. When I came in the house, I told God I need this grace in this altar to carry me and to reveal everything which the devil is planning against me. And I believed it shall come to pass. When the man of God told me I come upper chini, I was so happy. And there's another thing about the burden. He has told me that my burden is gone. I'm so happy. I know restoration is back to me in Jesus' name. Yani, you mean you had a lot of burdens? I had a lot of burden. Maybe just... In fact, I was very sick when I came here. I could not even turn my head. I had a lot of pain. I don't know what happened. But now I'm very much okay. I can turn my head. Nashukuru Mungu sana. And what was the cause of this pain? I don't know. I woke up in the morning when I was, since yesterday, my body was so weak. And before this happened, it is when I was even to go. I wanted to go. And then I calmed down. After calming down, I woke up very early in the morning and my body was so weak. And I could not even walk. Then I don't know what happened throughout the day, nikashinda tu nikingangana. And then when I woke up in the morning, when I was preparing to come to church, I could not even turn my head like this. So nikangangana, I made it, I came to the house of God. And then when the man of God touched me, I can confess that I'm healed. I thank God. We thank God for you. Amen. You try to turn it again and again. I'm very much okay. Are you feeling any pain? Okay. Wow, we bless God. And also you are saying you could not walk. Right now you can walk. I'm okay now. I'm okay. I'm okay. I had pains all over the body. I'm very much okay. Okay, let's go. Could you move your legs like that? No, it was so hard. The body was, I had a lot of pains in the body. But right now you can confirm you're free. I'm free in Jesus' name. Wow, we bless God for you. Amen. What kind of advice can you give to people who are watching? What they are supposed to do, first when you come in the house of God, connect yourself with the grace which is in the altar. If you cannot, it cannot carry you. And you believe in God, everything shall come to pass. Amen. Thank you so much, my sister. Grace to pray has now been released. Amen. No more attacks. Amen. Your marriage shall be restored. Amen. Your business and everything that devil took because you stopped praying. Now it's now the time for devil to cry. Amen. On behalf of man of God, kindly pick a sticker, go stick it to your house, and you'll be coming back.